Salamu alaikum mahali popote ulipo, na kukaribisha tena wakati huu tukapate kuangalia maswali na majibu katika nguu za jadi. Kwanza kabisa, remember to subscribe, share. Kuna hapo kitu inakuanga inafanya hivi kidole, you just unafinya hapo, you like. Yes. Kwa hivyo leo nataka tuangalie mwandishi wa riwaya ya nguu za jadi amefaulu kutumia mbinu ya barua katika kuwasilisha ujumbe wake. Amefaulu kutumia mbinu ya barua. Sasa swali ni, unafaa kueleza matumizi ya barua katika nguu za jadi, umuhimu. Lakini kabla ya kueleza ni nini, lazima uwe unajua ni aina ngapi au ni barua ngapi zilizo mwandishi alizozitumia. Kwa hivyo katika nguu za jadi mwandishi ametumia barua 5. Ya kwanza, kuna ile barua ya Sihaba. Barua ya Sihaba kwa Chifu Mshabaha. Hiyo barua ilikuwa na ujumbe gani? Hiyo barua ilikuwa na ramani ambayo ilikuwa inaonyesha mahali ramani ya jengo ambalo lingejengwa katika ardhi ya Waketwa pale Matango. Kwa hivyo barua ya kwanza ni ile mwandishi alitumia kutuonyesha jinsi unyakuzi wa ardhi unafanyika. Kwa hivyo kuna hiyo barua ya Sihaba kwa Chifu Mshabaha ya kwanza. Barua ya pili, kuna barua ya Mtemelesulia kwa mkuu wa ardhi. Mkuu wa ardhi, kuna barua alipata kutoka kwa Mtemelesulia. Ujumbe wa ile barua ulikuwa kwamba afisa huyo hakikishe kwamba cheti ghushi cha kumiliki ardhi ya Matango kiko tayari. Kwa hivyo hiyo ni barua ya pili, barua ya Mtemelesulia kwa mkuu wa ardhi. Barua ya tatu ni barua ya msajili wa ardhi aliyomwandikia Mshabaha. Mshabaha ni Chifu Mshabaha. Kuna barua alipokea kutoka kwa msajili wa ardhi. Msajili wa ardhi alipokea hiyo barua, ilimwendea Chifu Mshabaha. Ujumbe wa barua ile ilikuwa ni kwamba Chifu Mshabaha ahakikishe kwamba baada ya wana Matango kutoka pale kanisani na kuja kukita hema kule kwao Matango, Chifu Mshabaha sasa alifaa kuhakikisha, kulingana na ujumbe wa ile barua, alifaa kuhakikisha wakati wa uchaguzi ukikaribia watu wote wafukuzwe ili wasipate kujiandikiza. Kwa hivyo hiyo ndio barua ya 3. Barua ya 4 ni barua ya mwanamke ambaye hakuwa anajua kuandika. Kuna barua ambayo mwanamke fulani alimwandikia Mrima akimshukuru kwa kumpa pesa kila siku, lakini tunaambiwa kwamba barua hiyo ilikuwa imeandikwa vibaya, imeandikwa maandishi ambayo iko funny. Kwa hivyo kuna hiyo barua ya yule mwanamke aliyomwandikia Mrima. Barua ya mwisho kulingana na mimi, ikiwa kuna nyingine sasa utatuambia. Barua ya mwisho ambayo nimechunguza nikapata ya mwisho ni barua ya Chifu Mshabaha. Kuna barua Chifu Mshabaha alimpea Mrima. Barua hii ilikuwa imejaa pesa na ilikuwa na karatasi fulani. Lakini lengo kuu la hii barua ya Chifu Mshabaha kwa Mrima ilikuwa ni hakikishe amemfanyia Sagiru kampeni ya kutosha ili wapate kumpiku mwamba. Sawa sawa. Kwa hivyo barua hii ya Chifu Mshabaha ilifaa kwa Mrima ilikuwa tu ni kongo kwamba awafanyie Mtemelesulia kampeni na amfanyie Sagiru, na hakikishe kwamba hakikishe kwamba kwanza pale Matango kwamba Sagiru ndiye anashinda. Kwa hivyo ilikuwa hiyo. Kwa hivyo kuna barua ambazo nimekutajia ambazo ni 5. Kwa hivyo katika barua hizi 5 unaposifahamu hivyo, unajua kihini ya kuandika ile barua ilikuwa nini. Sasa tunapokuingia kwa hili swali, unaweza kujibu maswali vile yanahitajika. Kwa hivyo wacha tuangalie hili swali.
Mwandishi wa riwaya ya Nguza Jadi amefaulu kutumia mbinu ya barua kuwasilisha ujumbe wake. Eleza umuhimu wa matumizi ya barua katika Nguza Jadi. Alama ni 10. Hiyo inafaa kuwa alama. Ni kosa la alama 10. Kwa hivyo kwanza, umuhimu ni ujumbe upi mwandishi alitaka kuwasilisha kwa jamii. Ni kiini cha kuandika barua badala ya kuongea tu ilikuwa nini. Kwa hivyo ametumia mbinu hiyo kutuambia ama kuwasilisha ujumbe fulani. Kwa hivyo huu ujumbe umuhimu wake ilikuwa nini? Kwa mfano tunaanza kuna ujasiri. Kwa hivyo kwanza mwandishi alitaka kuonyesha ujasiri wa mhusika fulani. Barua hii ilikuwa ni barua ya Sihaba aliyomwandikia ujasiri. Barua ya Sihaba aliyompa Chifu Mshabaha ambayo Mangwasha aliidurufu inaonyesha ujasiri. Kwa hivyo mwandishi alitaka kuonyesha ujasiri kupitia kwa barua hiyo, kwamba Mangwasha licha ya kujua kwamba kulikuwa na hatari kuenda kudurufu ile barua hiyo Mangwasha alienda nayo na akapata kuidurufu kwa sababu ilikuwa na ushahidi muhimu ambao walihitaji katika kesi yao. Kwa hiyo barua hiyo inaonyesha ujasiri wa Mangwasha. Alichukua barua hiyo kwa Mshabaha, kwa afisi yake hapo kwa Mshabaha, hata kama alijua kwamba angeshikwa mambo yangemwendea segemnege. Licha ya kuwa alijua hatari iliyokuwa hapo, hakusita bali alichukua barua ile na akaenda akairudufu ili waende kuitumia kama ushahidi. Kwa hivyo tunaona hapo ujasiri wa Mangwasha. Vile vile hapo tunaona unyakuzi wa ardhi katika barua hiyo. Barua ya Sihaba aliyompa Chifu Mshabaha ambayo Mangwasha alidurufu ilikuwa na ramani ya jengo kubwa ambalo lingejengwa Matango kwa ardhi ya wana Matango. Tunaona kwamba kuna unyakuzi. Kwa hivyo alitaka kutueleza kwamba umuhimu wa barua hii ni kuonyesha kwamba kulikuwa na unyakuzi ambao ulikuwa umepangwa, kwa sababu barua hii ilikuwa na ramani ya jengo kubwa ambalo lingejengwa pale Matango kwa ardhi ya Waketwa. Sawa sawa. Matumizi mabaya ya mamlaka. Kuna matumizi mabaya ya mamlaka. Haya yanatokea wapi? Kwa hivyo mwandishi alitaka kutumia barua kuonyesha jinsi viongozi wanatumia mamlaka visivyo. Tunamuona kuna katika hii barua ya Mtemi kwa mkuu wa ardhi, kuna barua ambayo Mtemi Lesulia alimwandikia mkuu wa ardhi. Afisa huyo alifaa kufanya nini? Barua hile ilikuwa na ujumbe upi? Kwamba huyu mkuu wa ardhi ahakikishe kwamba cheti gushi cha kumiliki ardhi ya Matango kimetolewa. Kwa hivyo kwa sababu ya mamlaka ambayo Mtemi Lesulia ako nayo, anatumia mamlaka yake vibaya kuhakikisha kwamba cheti cha gushi cha ardhi cha kumiliki ardhi ya Matango kimepatikana. Kwa hivyo ujumbe pale mwandishi alitaka kutuonyesha jinsi viongozi wanatumia mamlaka yao vibaya kunyanyasa wananchi. Ubinafsi au tunaweza ita ukatili. Barua ya msajili wa ardhi aliyomwandikia Mshabaha, Chifu Mshabaha, ilimtaka awafurushe watu waliokita mahema katika ardhi ya Matango ifikapo tarehe ya kusajili wapiga kura. Kuna barua ambayo Chifu Mshabaha alipokea kutoka kwa msajili wa ardhi. Barua hii ilikuwa na ujumbe kwamba, kumbuka kwamba baada ya wana Matango kufika pale kanisani waliletewa mahema.
na ilifaa waweke yale mahema katika nje ya kanisa pale, lakini wao walikataa, wakarudi kwao. Licha ya kwamba walichomewa nyumba zao pale Matango, walirudi Matango na kuzimika zile hema pale, na wakasema tutakaa kwetu hapa na hizi hema tutakaa nazo hapa kwetu. Sasa barua hii ilihitaji kwamba Chifu Mushabaha inapokaribia wakati wa kusajili wapiga kura, Chifu Mushabaha ahakikishe wamefuruswa kutoka pale ili wapate wasipate kujiandikisha, kwa sababu lengo kuu Mtemi anataka kuhakikisha kwamba asa Ronale hapati kura mingi pale, kwa sababu unajua Ronale alitoka pale Matango kwa sababu ni Mketwa. Sawa sawa. Kwa hivyo lengo ilikuwa kuhakikisha kwamba Waketwa hawajisajili kwa wingi inavyohitajika, wafurushwe wasipate kujisajili. Kwa hivyo ujumbe ni huo, ni ule ukatili ambao mwandishi alitaka kutoa ujumbe kupitia kwa barua hiyo. Kuna barua ya mwanamke ambaye alimwandikia Mrima, inaonyesha kutowajibika. Mrima hata hajawajibika. Barua ya mwanamke ambaye hakujua Kiswahili. Kuna barua ambayo mwanamke aliandika maandishi yakitoka chini yakienda juu, aliyomwandikia Mrima, inaonyesha kutowajibika katika ndoa. Kwa hivyo tunaona kwamba Mrima hakuwajibika katika ndoa, kwamba anaandikiwa barua na mwanamke mwingine nje ya ndoa. Mrima anatumia pesa nyingi kwa usherati huku familia yake ikiteseka. Mwanamke huyo alimshukuru Mrima katika barua ile kwa sababu ya kumpea pesa kila siku. Kwa hivyo Mrima hakuwajibika. Tunakumbuka jinsi Mangwasha watoto wake wanafaa nguo mararu, hawana pesa ya kununua vitabu kwenda shule, lakini tunamuona sasa Mrima anatumia pesa. Mwanamke anamwandikia barua ambaye hajui Kiswahili, anamwandikia kwamba asante na kushukuru kwa sababu unanipea pesa kila siku. Kwa hivyo tunaona huko ni kutowajibika. Kwa hivyo mwandishi alitaka kutumia barua ile kutuonyesha jinsi wanaume au bwana katika familia wale ambao hawawajibiki. Ufisadi. Barua ya Chifu Mushabaha kwa Mrima iliyokuwa juu ya kabati inaonyesha ufisadi. Kuna barua ambayo Mangwasha alipata juu ya kabati ambayo ilifanya Mrima atoe vitu vyote nje kuitafuta. Mangwasha alipoificha ile barua na kuikimbisha na kumpea Ronale, wakaijadili. Kwa hivyo barua ile ilikuwa na ujumbe gani? Barua ile kwanza ilikuwa imesheheni pesa. Pesa ile ilikuwa ni ongo kwamba Mrima apate kufanyia Mtemi kampeni pamoja na Sagiru. Kwa hivyo ilikuwa ni kumuhonga apate kufanya. Mrima anakubali kuhongwa na Mtemi ili kuharibu kura za Mwamba, ndio Sagiru ashinde uchaguzi. Kwa hivyo tunaona huo ni ufisadi, na ujumbe kwa hiyo barua inaonyesha ufisadi. Ufisadi vile vile unaonekana pale barua ya msajili wa ardhi aliyomwandikia Mushabaha ilimtaka wafurushe watu waliokita mahema katika ardhi yao ya Matango wakati wa kujisajili. Hiyo ni ufisadi. Hiyo inaonyesha pia ufisadi. Barua hii inaonyesha ufisadi mkubwa, kwani bakishishi ya Chifu Mushabaha ataipokea kutoka kwa Sagiru na Siaba walikuwa wameshapokea yao. Na hapo kwa hiyo maneno ikiendelea, tunaambiwa kwamba bakishishi, yaani hongo ambayo Sagiru na Siaba na Chifu Mushabaha ambao wangepokea, kwamba Chifu Mushabaha hongo yake ilikuwa inafaa apate kutoka kwa nani? Kwa Sagiru, kwa sababu Sagiru na Siaba walikuwa wameshapokea hongo yao. Kwa hivyo tunaona ufisadi ukijitokeza hapo. Usaliti katika ndoa. Barua ya Chifu Mushabaha kwa Mrima
iliyokuwa juu ya kabati pia inaonyesha usaliti. Barua hiyo hiyo bado inaonyesha usaliti, kwa sababu Mrima anawasaliti Waketwa, anamsaliti Ronale ambaye ni Mketwa mwenzake. Kwa hivyo tunaona ni usaliti. Mrima anamsaliti Ronale na jamii yake, na jamii yake kwa jumla, anapokubali kumfanyia Mtemere Suria na Sagiru campaign. Huo ni usaliti katika jamii. Usaliti mwingine unatokea pale barua ya mwanamke ambaye hakujua Kiswahili kwa Mrima inaonyesha usaliti katika ndoa. Mrima anamsaliti mkewe Mangwasha kwa kuwa na vimada pale nje. Kwa hivyo tunaona huo ni usaliti. Mrima anamsaliti Mangwasha kwa kushiriki mapenzi nje ya ndoa. Kufikia hapo sina la ziada. Ukiwa na swali, comment swali lako. My contact is there. You can always communicate. Sio kile ambacho kinakusumbua, tunaweza kusaidia kutatua. Kwa hivyo like, share to as many people as you can. Thank you very much.